Christmas to you all. Mtoto amezaliwa kwetu, mwana amelelewa kwetu, alama ya Mwenyezi mabegani mwake, ataitwa jina lake mshauri mwenye hekima. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushiriki wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Baada ya wiki nne ya wiki za Majilio, na hata baada ya kuwa na kuja katika novena siku tisa, ili tuweze kuandaa roho zetu na maisha yetu kwa yule ambaye alikuwa anje azaliwe, baada ya matayarisho tayari amefika, yu pamoja nasi na utukufu wa kila mmoja wetu, mshauri wowote. Na ndiyo tunasema yaliyokuwa imesemwa na manabii tayari imetimia kwa kuzaliwa mkombozi wetu Yesu Kristo. Leo ikiwa siku ya Krismasi, tunaomba tuweze kungojea kuingia katika hekalu ya Bwana katika hali ya furaha, hali ya kuweza kumtukuza, kwa sababu wokovu ambao tulikuwa tunaahidiwa tayari uko pamoja nasi, ili tuweze kuandaa roho zetu vyema. Tunaomba msamaha ili tuweze kutolea Bwana sadaka takatifu. Na kuungamia Mungu Mwenyezi na nguvu zangu,
Mungu ulimuumba mwanadamu katika ardhi ya ajabu, na tena ukatengeneza kwa namna ya ajabu zaidi. Tunakuomba utujalie tuweze kushiriki Mungu wake yeye aliyekubali kushiriki ubinadamu wetu, anayeishi na kutawala katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Zaburi ya kuitikizana ni Zaburi 98.
tena baada ya kumuingiza mzaliwa wa kwanza hapa duniani, anasema malaika wote wa Mungu wamwabudu. Hilo ndilo neno la Mungu. Utukufu kama wa mzaliwa wa pekee
na alipaza sauti akasema, huyu ndiye mjanja, ndipo sema anayekuja nyumba yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu, na katika utimilifu wake zizi zote tumepokea rehema juu ya rehema, kwa maana sheria imetolewa kwa njia ya Musa, lakini neema na kweli zimepatikana kwa Yesu Kristo. Hakuna aliyemwona Mungu, mwana wa pekee wa Mungu aliye na kifuani kwa Baba, amemstawisha kwetu wakati wote. Hilo ndilo neno la Mungu. Kulikuwa na hofu, matumaini hakukuwa
nao kutumia huko miaka nyuma ulikuwa umeandika, na kile ambacho kilichokuwa kibaya kuliko yote ni kwamba makao ya Mungu hapo katika hiyo kanu ilikuwa tena imeadhibiwa. Kwa wana wa Israeli mwaka wa 520 BC, meaning kabla ya ujio wa Kristo, wana wa Israeli wakaona kama kwamba yote imepotea, hakuna furaha tena, ni kama kwamba Bwana alikuwa amewaacha. Na hiyo katika ujio ani katika unabii wa Isaia leo sura ya 52, akaja akawaambia wale ambao waliokuwa wanakaa wakiwa na huzuni na furaha kubwa nayo, akawatangazia akawaambia kwamba jinsi ilivyo misuli juu ya milima, miguu yake aletaye habari njema na kutangaza amani, aletaye habari ya heri na kutangaza wokovu, anayemwambia Sioni, Mungu wako ametawala. Wakati ule wana wa Israeli walisikia kama ni ndoto, ni kama wale ambao wanaokaa katika jela, ni kama wale wakati wa kuna hofu, muje ama tuwatangazia kwamba leo furaha na hata mwanga wa wokovu tayari umejaa. Kuna wengine ambao wanaweza kuuliza, mbona huyu anatuambia nini? Angejua vile ambavyo ninavyohuzunika, ndio angejua kwamba hata Mwokozi angezaliwa. Lakini Isaia akaendelea kuambia, sikilizeni walinzi wako, wanapaza sauti, wanalia pamoja kwa furaha, maana wataona jicho kwa jicho jinsi Bwana anavyorudi Sioni. Maana yake ni kwamba hata ingawa mmeshuhudia yale yote ambayo mmeona maovu, Bwana amewaonea huruma, na kwa sababu ameonea huruma hata amewapenda, na msamaha wake ule ambao mtakaopata hautakuwa na mwisho. Na basi baada ya kupata huu msamaha, ndivyo mtaweza kuona Sioni akionekana jinsi alivyokuwa kabla ya kuharibiwa kwake. Na basi akawaambia, shangilieni kwa furaha enyi wakiwa Yerusalemu, maana yake nyinyi mnaokaa kama mji ambao tayari hauna maana, maana Bwana anawatuliza watu wa taifa lake na anakukomboa wewe Yerusalemu. Tumsifu Yesu Kristo. Katika hiyo hali ya nabii wa Isaya, leo tunaitwa baada ya kusherehekea mingine ya majilio, baada ya siku tisa ya heri ya Krismasi, basi tunaitwa tufahamu ya kwamba ya kale yamekwisha na mapya tayari yameonekana kupitia uwezo na hata ukarimu wa Bwana wetu Yesu Kristo, yeye aliyezaliwa katika maisha yetu. Najua kati yetu hapa kuna watu ambao labda hata ingawa tunasherehekea Krismasi, wale nyumbani ama mahali ambapo ulipo unapofanyia kazi, hamna labda
Namemba labda kuna mambo ya kudai nafasi ya yeye jinsi ambavyo unavyo ulivyokuwa unastahili kuweza kuyaona. Leo tunaomba watu wengi sana na hai yote mikononi kwa yule ambaye tayari amezaliwa kwa sababu kuzaliwa kwake hiyo tukiita kiza ama miujiza, basi tujue ya kwamba kwa njia kupitia Mwokozi Yesu kuzaliwa kwake duniani tayari imetaka imepitia, na basi wokovu wetu wao na hata furaha yetu inapaswa kuwa inaonekana kila mahali. Funzo la pili katika hilo somo ni kwamba hatuwezi tukazeuka kungojea Bwana azaliwe ikiwa sisi hatujajiandaa vyema katika kuzaliwa kwake. Tumezoea kuona kabla mtoto azaliwe mama na baba wa mtoto, mama kwanza anaanza kuwa sisaikuwa inaiko na ikiwa pia kaa vyema, daktari wanaenda wanamwangalia, alafu wanaweka katika njia iliyo salama, iliyo salama. Naye baba mtoto anamsaidia huyo mama, kwa sababu wakati huyu mtoto atakapo kuzaliwa itakuwa furaha kwa hiyo familia, kwa hiyo familia. Na sisi sisi ambazo tunaambiwa siku ya leo tayari tulikuwa mjamzito, na sio tu mimba ambayo tulitoteka, nitakaswa mili yetu ili ambayo Bwana amekuwa na ndaro zetu wakati wale alipotuambia kwamba basi tuweke kuja zetu ama ndaro zetu zikiwa katika hali ya kuni na tuweze kuamini Injili. Injili na basi mwaweza kumuuliza baba kafara katika Yohani, nani mama, nani baba, nani baba, sisi zote ni a replay of Christ. Na basi ikiwa ni hivyo, tumekuwa tunajiandaa ili yule ambaye tunaitwa tunamgoja akizaliwa aweze kutuletea furaha azini kibali. Na hiyo furaha ndio ambayo inapaswa ikufanye leo mtu akikutana nasi ashuhudie furaha tuliyo nayo, kwa sababu muda huo uliokuwa uzuri tayari umekwisha. Waisraeli walifurahia wakati ambapo walipotoka Babeli na wakaongozwa na Musa na Haruni mpaka nchi ya nani? Nchi ya nani ya ahadi. Nasi na babu zetu ndio tumeambiwa na somo la pili, na manabii wamepandaa mengi, na yale ambayo tuliyoandaa nayo tumeyatafakari na kuyaishi. Maanake ni kama kwamba sisi sote tumejiandaa vyema, kile kimepaki kuishi kati ya mapenzi ya yule ambaye amezaliwa. Tumsifu Yesu Kristo. Katika somo la pili kutoka kitabu cha Waebrania ni sura ya kwanza na mstari wa kwanza hadi wa sita, mwandishi anatuambia kwamba nyakati zilizopita na mara nyingi kwa namna nyingi Mungu alisema nasi na babu zetu kwa njia ya manabii.
wale ambao wamehudhuria ibada ya kwanza tayari nimewaambia kwamba wakati ambapo unapofungua Biblia ni nini ambacho ni vitabu gani ambazo unazokutana nazo zikiwa za kwanza. They are called what we call deuteronomical books. No, vitabu vya sheria. Nani ambaye aliandika hiyo vitabu? Ni Musa na Pasiti, ambaye kwa mfano Mungu alisema naye Musa, nibambie tu ya wakati ule. Baada ya hiyo tunakutana na vitabu vingi vya manabii, sistahili kuyataja yote. Katikati hapo tuko na nini? Tuko na Zaburi 150. Baada ya hayo basi tumepata the new one, agano jipya. Baada ya agano jipya, barua za Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho, kwa Efeso na wale wengine, na mwishowe tunamalizia na kitabu cha Ufunuo. Basi yale yote ambayo imenenwa na huyo anaitwa Yeshua ibn Daniel imekuwa wazi, na sio tu kwa kusikia, tumeona sisi na tunaelewa, kwa sababu ulikuwa mpango wa Mungu tangu zamani. Je, wakati huu Bwana ananena nasi kwa njia gani? Jibu ndio hili. Siku hizi za mwisho anasema nasi kwa njia ya mwanaye aliyemweka kuwa mrithi wa vyote, kwa njia yake aliumba ulimwengu huu. Ni mng'ao wa utukufu wake na mfano wa hali yake, na ambaye anaumiliki ulimwengu wote kwa neno na uwezo wake. Na baada ya kufuta dhambi, ameketi Mungu wa mkono wa kulia wa mtukufu wa mbinguni. Ametukuka kupita malaika na kati ya jina alivyo ilivi iliyopita lao. Tumsifu Yesu Kristo. Yule ambaye anayenena nasi wakati huu ni yule ambaye Maria aliyeambiwa na malaika Gabrieli, Bwana amekuonea huruma. Na baada ya kuonea huruma, umepata neema, na basi utazaa mtoto mwanamume, na jina lako ataitwa Imanueli, maana yake Mungu pamoja na Mungu pamoja nasi. Na hata Elisabeti, mnakumbuka wakati ambapo alipotembelewa na Mariamu, alimwambia Mariamu, wewe umebarikiwa kuliko wanawake, na yule ambaye atakayezaliwa atakuwa mtakatifu wa Mungu. Na leo ndio ambao tunajua ya kwamba jua na hata mwanga, nuru ambao tuliokuwa tunangoja, basi anasi. Na ndio tunaambiwa na mwandishi wa Ibrania ya kwamba tukitaka kujua jinsi ambavyo Mungu alivyo, basi tujue tufuate kadri ya maagizo yake, na hii maagizo yake ni manene neno lake dhidi ambalo tunalolipata wakati ambapo tunapoingia katika madhabahu. Na basi yanayo tunayoshuhudia ndiyo utukufu wake na mfano wa hali yake, na mfano na utukufu wake, basi unatangaza vyema jinsi Baba aliyemuumba ili ambavyo alivyo. Kuandaliwa kwake kulitangazwa na Yohana Mbatizaji wakati ambapo alipokuja na akaambia watu, tutubu na tuamini.
kanye saya sema ya kwamba basi tuweze kutengenezea mapito ya mapito yake, na basi alihifadhi ulimwengu wote kwa neno na uwezo wake, na baada ya kufuta dhambi baada ya kuja kwake zii zote imekuwa kwa hii watakatifu waamini wa Bwana kwa njia ya ubatizo. Nao huo ubatizo ndio ambao kila siku ambayo tunapokutana kanisa kama hii tukiweza kusherehekea kuzaliwa kwa Bwana, tunaomba ili Bwana kila mwaka aweze kuwa anasalimwa kwa njia jipya, kwa njia tofauti, njia ambazo zitaweza kutuleta karibu na Bwana. Maana ya hayo ni kusema nini? Ni kusema ya kwamba hata ingawa ni biashara unayofanya, wacha tuweze kumfanya Bwana azaliwe katika hiyo biashara. Biashara spiritually ama maisha ya kiroho, tuweze kumfanya aweze kuzaliwa katika hiyo maisha yetu ya kiroho, ya kiroho. Na kila mmoja wetu wakati ambapo wengine wetu wanapokuwa katika masomo, twapaswa tuweze kufanya Bwana azaliwe katika masomo yako, masomo yako. Nao watu wa kimwili hapa, kwa sababu wanaendesha na hii ambayo inaitwa kwa Latin intermediate, mambo ya communication, naye Bwana aweze kuzaliwa katika mawasiliano kinyumbani na hata katika hali yote ya maisha yetu, ya maisha yetu. Hili huyu ambaye tunayemwona mfano wa Bwana naweze kutambulika kuzaliwa kwake, tuweze kutambua kanzi ya jinsi ambavyo tunavyomkaribia Bwana na vile ambavyo tunavyokuwa na utakatifu wa kiroho kimwili, ili wanapokutana nasi wale wengi wasianza kuulizana maswali, kweli yule ambaye tuliyekuwa tunasikia akikoza ibada ya misa wakati wa majilio, na hata tumemtangua hata wakati wa novena ya Krismasi akikoza, what is wrong with this particular person? Ni vitendo ama misemo yetu na njia zetu zinaanza kufanya sana maswali, na hiyo inaweza kuwa si utukufu, ni kuweza kupeana udhaifu uliopo kati yako na uhusiano wako na Bwana na basi katika hii siku ni siku ambayo tunaitwa tuweze kulitukuza jina la Bwana na kufanya aweze kuzaliwa ndani ya maisha ya kila mmoja wetu. Leo katika Injili naambiwa jinsi ambavyo Bwana alivyo, na wakati ambapo alipoishi tangu milele. Katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya kwanza na mstari wa kwanza hadi 18, Yohane anaanza anafungua Injili yake kwa kusema ya kwamba mwanzoni, in the beginning, kulikuwepo neno. In the beginning there was word. There is word. Alikuwa tena kwa yeye, kwa yeye. Naye huyo neno alikuwa kwa Mungu, kwa Mungu. Tangu mwanzo, mwanzo gani? Ni wakati mimi na wewe hatukuwepo. Samani hizo, samani za Mungu alikuwepo, naye huyo ambaye aliyekuwa wakati ule alikuwa katika mikononi mwa Mungu, na yeye alikuwa Mungu, naye Mungu alikuwa yeye.
kwa Mungu na neno kwa neno vyote vimeumbwa. In including ourselves and other creatures, na vile vyote ambavyo tunaviona na tusivyoona, ndani yake alikuwepo uzima, na uzima ulikuwepo, ulikuwa ni mwanga wa ulimwengu, na mwanga huo uliangaza gizani, lakini giza halikuupokea, palitokea aliyekuwa ametumwa na Bwana jina lake Yohane, na hiyo alikuja kutoa ushuhuda. Na kwangu mimi hiyo sehemu inaongea uwepo wa Utatu Mtakatifu na uhusiano uliopo kati ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tangu mwanzo pili ambavyo alivyofanya ulimwengu jinsi ambavyo tunavyo utambua, na tunaambiwa baada ya kufanya yote ulimwengu ulianza kung'aa, dhambi ikaingia duniani. Na wakati ambapo ilipoingia duniani, nuru kuingia hawakuweza kumpokea, kwa sababu and light was opposed, they were they prepared. Na basi hawakumpokea kwa sababu maisha yao, vitendo vyao, basi zilikuwa viovu. Ni katika ukweli wakati ule Bwana huyo Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu akaweza kutuma kila mtu anayeitwa Yohane, na akaweza kuja kutoa ushuhuda na kuweza kushuhudia mwanga ule ambao ni Mungu uliokataa, ili wote ama si zote tusadiki kwa sababu yake yeye ako ni mwanga, ila wajibu wake ulikuwa kushuhudia ule mwanga, ule mwanga. Maana ya sehemu ni kwamba kati ya vile ambavyo tumeona mwelekeo wa ulimwengu wote katika ibada ya kwanza, nilikuwa naambiwa sisi hapa ya kwamba human beings, they are not living exactly what we were meant to live. Ama wanadamu, wanadamu hawaishi kati ya vile ambavyo walivyokuwa wameumbwa, na saa wakati huu. Kwa mfano, tumeshuhudia kama mnyama kama simba wajike, wakati ambapo wanapokuwa na watoto, hakuna mnyama mwingine ama kiumbe kingine kinaweza kuingia katika mahali ambapo amelala na watoto wa simba. Na ukijaribu kuingia, unagongwa na unauawa, unakuwa marehemu. Na hata mbwa, mbwa ile ambayo tunaofuga, wakati anapokuwa na mdomo, hakuna mwingine ambaye anaweza kujongea. Lakini binadamu tumekuwa kigeugeu, tumeshuhudia ya kwamba binadamu siku hizi mara nyingi apendi binadamu mwenzake. Na ndiyo tunaona, tumeshuhudia kizabiridi hapa Kendeka, mtu ameamka anapiga risasi ama anamuua bibi yake, na anamuua pamoja na watoto wake wanne. Na wanaenda pale Kapete, unasikia naye afisa wa polisi amechukua bunduki, amewaua watoto watatu na bibi, na anaenda anajua wanyama hawezi kufanya hiyo, na hata ni kile kwa kila kiumbe, hata huyu mti hawezi kuharibu mti mwenzake. Ni binadamu tu wameanza kufanya vitu kwa leo. Ndugu zangu, tumeona tunaambiwa ya kwamba
Ni wakati giza inapokuwa namna ile, Mungu anamtuma mwanawe asiwe kati yetu, ili yale yote ambayo ni maovu ama mtu kumchukia mwenzake bila sababu, ama kuweza kusema uongo kwa mtu mwingine, hata wakati ambapo hauna ushuhuda, hata bila ushuhuda. Leo alikuja ili nasi tuweze kuwa washuhuda wa kweli, washuhuda wa mwanga, wa mwanga wa ushuhuda ya kile ambacho Bwana amenena nabii na mwanawe Yesu Kristo, ili uovu wote tuweke kando na yale yote mema tuweze kujitwika, tuwe uwe wema na wema uweze kuwa sisi, tukianzia kupitia familia zetu, mahali ambapo tunapotendea kazi katika jumuiya zetu, mahali popote ambapo tunaposafiri, mahali ambapo tunapoenda mikuji hapa na pale, yeye ndiye tuweze kujitwika ili aweze kutawala katika yote. Tukifanya hivyo, tutaweza kuchukua mfano wa Yohane Mbatizaji, yule ambaye aliyekuja kushuhudia ukweli. Na hapo katika Injili tunaambiwa tena, Yohane anasema, mimi siyo huo ukweli ndio kamili, kwake nyumba yangu atakayekuwa mkubwa kuliko mimi, naye sifai hata kulegeza kamba ya viatu vyake. Na wakati ambapo atakapokuwa ndiye ambaye atakamua na kukutalia haki iliyo kamilifu, nasi tukiishi katika hali ya kweli na amani inayotokana na ushuhuda, ndivyo utang'aa ulimwengu huu, yale yanayohusika na amani na mapendo inayotokana na Mwokozi aliyezaliwa. Tuombe siku hii kuliko wakati wote. Kila mwaka wakati wa Disemba tumekuwa tunasherehekea sherehe ya Krismasi, na tumesikia kwamba Krismasi imefika, maana yake Yesu Kristo anazaliwa. Tuziwe anazaliwa, anabibia, anazaliwa, anabibia. Twaomba yule ambaye aliyezaliwa aendelee kutembea nasi katika hali yote, na basi ikiwa atatembea nasi katika hali yote, ndiyo tutaweza kupata amani anayotujalia, na ukombozi ambao ametuletea, na kule ambapo akuja kuwa na amani, amani urudi. Kama angeikia Kenya yetu wakati kama huu, angeweza kuambia viongozi, mahali ambapo msandi umeonea watu wakae bila watosheke na kile ambacho ni chao, kile ambacho sio chako, basi urudishie mwenyewe. Na basi kwa ujio wake, tunaomba tuweze kumrudisha Bwana katika makao yake. Makao yake ni gani? Bwana aweze kutembea katika roho zetu, na nguvu ya kuweza kutembea nasi katika roho zetu ni wakati ambapo tunapopata neno lake, na baada ya neno lake tunampokea katika Ekaristi kwa sakipapo sakramenti zote saba, ile ambayo inayo kuwa presenta ama salet ni ile ambayo inaitwa Ekaristi, mwili na damu ya Kristo. Jana jioni nilikuwa pale St. Charles Roma Katakari, na nikawaambia kwamba jana nilikuwa na kikao na katekisti, nikamwambia kwamba inahofia nadhani ya kwamba mambo yata change ama we are going to get it transformed. Unaona kanisa kama hii, tunaanza Januari tunaenda Disemba bila kusikia mtu akija kuandikisha sakramenti ya ndoa. Niko na hiyo
marriage certificate, hapa niyo marriage record. Na ndio maana unaona baba akisimama hapa akisema mwili wa Kristo ni wachache ambao wanaohudhuria kwa sababu wamekaa nje ya sakramenti. For the full participation ni kuja kanisani kuimba pamoja, kusikia kupata neno la Bwana pamoja, na hata kupokea pamoja sisi sote. That is what we normally call full participation. Na baada ya kupokea tuweze kutenda kazi ya yule ambaye tumempokea, pokea na ndiye yule ambaye aliyezaliwa kule Bethlehemu anayeitwa pamoja na nasi. Tuombe hali ya yote ipatikane katika mwito wa kila mmoja wetu, na basi ikiwa itapatikana, amani na furaha na baraka kwetu zitakuwa tele. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaomba tusimame ili tutakase kanuni Thank you.
kwa ajili ya kuzetu wagonjwa, kuwajalia wote
from about Jesus. We as Christians believe that Jesus will bring that you're going to be that Jesus. When you be going to death in our lives and in every place that you're going to be partaking in that Jesus, you continue blessing all the Christians in this time, Jesus, so that we may continue protecting ourselves well. Lord, we hear us. Baba Mwenyezi, ni siku nyingine njema ambayo umetujalia nafasi ya kuonana na tunataka kumshukuru tuyake. Asante kwa huu mwaka mzima ambao umetulinda kanisa na tukaendelea kusimama kwa sababu ya neema yako. Kwa kurudishia asante. Asante pia kwa mvua ambayo umeendelea kutunyeshea ili iweze kufaidi mashamba yetu na wanyama wetu. Tunaomba utunyeshee mvua katika familia zetu ili tuweze kukaa kwa amani, tuweze kwa utulivu, tukifanya kazi zetu kulingana na mapenzi yako. Tunaomba ya kusimamia ili kila mtu Bwana aweze kufanya kazi yake We want to thank you for the gift of the different donations that you granted and given us. We pray that for us as young people, as you continue sending our donations, we ask you to send for the Holy Spirit to be upon us so that we may make the right decisions. We want to know who we want to seek here. Thank you.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli tumepewa na haki yetu la kufaa na kuleta wokovu. Tukushukuru Bwana daima na popote. Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu Mwenyezi wa milele, maana kwa kifungo na neno aliyekuwa mwili, mwanga mpya wa utukufu wako umetuangazia maisha yote ya dini zetu, ili tunapomjua Mungu katika hali ya kuonekana kwa njia yake kufuzu wengi yatenda mambo yasiyoonekana. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika wakuu pamoja na binti ya enzi na miliki na majeshi yote malaika mbinguni, kwa imba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Kwa hili mwote uje mwili wangu, tutakao kwenye
Tunakuomba ya Bwana, huyu aliyekafara na
na mtawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe katika nyumbani. Sasa tutafika mchana, amani ya Bwana. Ukimwambia mwenzako Merry Christmas, thank you.
You are not left behind, you are given us. Na kurudishia hata sahihi kuliko kile wanavyokuomba. Tujua bila wewe hatuwezi kufanya lolote, lakini wakati unapoingia kati na kusafiri pamoja nasi, yote inakuwa sawa na tunaenda katika njia ya ukamilifu. Hiyo mwaka unakaribia kuisha, tuomba uweze kuambatana nasi katika hizo siku ambazo zimebaki, ili hata kesho tukiingia katika kanisa hili kusherekea familia takatifu ya Yesu, Maria na Yusufu, kesho tuweze kutafakari maana ya familia ambazo zimetoka, ili katika yote kupitia wewe na hata kwenda kwako tuweze kuenenda sote tukiwa katika huruma na baraka yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa njia ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa Mungu kama vile Mfalme amesema, tunashukuru ninyi wote kwa Kristo wa Assumption, kwa yale yote ambayo mmefanya pamoja kupitia msaada wa Mwenyezi Mungu kutoka Januari hadi tarehe 25. Mungu asidi kuwabariki na kuwajaza mema yote ambayo mnahitaji katika safari yenu ya kifamilia na safari yenu ya kiimani. Jambo la pili, kwangu mimi pamoja na majia kama Kristo, wale ambao tunawahudumia, maana yake wale ambao tumetumwa hapa na Baba Askofu Mahanji wa Salesians of Don Bosco na hata Farisaya Principal Sigalastin na wale wengine ambao tayari wamekuwa wakitusaidia, wanatutakia Krismasi njema na nyema.
hiyo. Kimone ndio kimone kazi mwangaza na hata kitu waongeza kwa sababu anajiji kwa kuja kusafiri pamoja nasi katika kazi ya kuingia na kuendelea hii, na wakati ambapo tunaojiona katika hiyo nafasi ya kuongaza na kufahamishwa yale yote ambayo yanaendelea katika kanisa Katoliki, basi tunasikia tumebarikiwa. If you don't know the Rose of the Church, that you are teaching in the Mazi, Mongaza, na tena kile ambacho tumeweka katika ule mlili. Nyinyi pamoja na kina kineta na James, pamoja na yule ambaye amewapatia Mongazi, Bishopu Kakiuki, na hata kimbule fatality, tunawatakia Krismasi njema na mwaka mpya 2022 wenye mafanikio. Kwa ndugu zetu na dada zetu ambao wametembea hapa na wamekuwa mbali, tunawaambia karibu awaredio wa Assumption, na Mungu aendelee kuwasikisha neema zake. Na sisi sote Mungu atujalie neema zake na baraka zake katika yale yote ambayo tunayoyafanya. Bwana awe nanyi. Amen. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Twende na amani kumpenda na kumtumikia Bwana. Ibada yetu misa imekwisha. Thank you.